Polisi nchini Kenya wanasema kwamba uchunguzi wa awali unaonesha kupigwa risasi kwa mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were kulipangwa na kutekelezwa kwa usahihi. Inspector General wa polisi Douglas Kanja anasema tukio hilo la kupigwa risasi katika mzunguko wa chumba cha kuhifadhia maiti cha City linachunguzwa na kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ametiwa mbaroni. Maafisa wa uchunguzi wa kizuru kwenye mzunguko wa City ambako mbunge huyo alipigwa risasi na kuuawa na watu waliokuwa kwenye pikipiki katika barabara ya Ngong jijini Nairobi. Maafisa kutoka kitengo cha idara ya uchunguzi wa makosa ya jinai DCI wanafanya hima kuchunguza na kubaini kiini cha mauaji haya, na ndani ya muda mfupi tutakuwa tunafahamu. Kwa mjibu wa taarifa ya polisi, tukio hilo lilitokea mwendo wa saa 1:30 usiku karibu na mzunguko wa makafani ya City kando ya barabara ya Ngong, ambapo gari jeupe aina ya Toyota Crown iliripotiwa kwamba imembeba mbunge huyo na wengine wawili lilikuwa limesimama kwenye taa nyekundu, wakati pikipiki iliyokuwa na watu wawili ilisimama kando yake. Walioshuhudia wanasema abiria aliyekuwa kwenye pikipiki hiyo alishuka na kukaribia gari hilo kabla ya kufyatua risasi upande ambapo Were alikuwa ameketi. Mtu huyo aliyekuwa na bunduki alikimbia na kupanda pikipiki hiyo iliendeshwa kwa kasi na kutoweka. Hata hivyo, familia ya marehemu inavilaumu vyombo vya usalama kwa kukosa kumpa usalama wa kutosha mbunge huyo, baada yake kudai kwamba maisha yake yalikuwa hatarini kufuatia kile kinachodaiwa kuwa sababu za kisiasa. Licha ya kwamba marehemu kuelezea kwamba maisha yake yamo hatarini, maafisa wa polisi hawakuchukua hatua hitajika la kumuongeza maafisa wa usalama, na kwa hivyo tunaitisha uchunguzi wa haraka kubaini aliyehusika na mauaji haya ya kinyama. Yakijiri hayo, Rais William Ruto ameongoza sherehe za mwaka huu za Labor Day, ambapo amepigia debe sera zake. Ruto akitetea mswada wa fedha wa mwaka huu akidai kwamba haujaongeza kodi mpya kwa Wakenya. Sisi ni nchi ya demokrasia. Umesikia vile Atwoli amesema wako na demokrasia kule Kotu na kuko na demokrasia everywhere. We want to build a strong, democratic, united, prosperous nation that all of us can live in and be proud of.